Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ukanda wa Gaza huko Mashariki ya Kati, vikwazo vya kupeleka mafuta vyatishia uhai wa raia. Ukata wa kuhamisha operesheni za kusaidia wakimbizi walioko huko nchini Tanzania. Na mashinani leo, Dr. Elfurah Laltaika apazia sauti jamii za watu asili kuelekea siku yao hapo kesho. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York Marekani. Mimi ni Asumta Mason, kikusalimu leo Jumatano ya tarehe 8 ya mwezi Agosti mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Vikwazo vya kuingiza mafuta ya dharura yanayohitajika haraka huko Gaza, Mashariki ya Kati, ni kitendo cha hatari ambacho kinaathiri kwa kiasi kikubwa haki za watu wa ukanda wa Gaza na kuyaweka maisha yao kwenye rehani. Flora Nducha na taarifa kamili. Kauli hiyo imetolewa leo na Gemma Godrick, ambaye ni mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa OCHA kwenye maeneo yanayokaliwa na Palestina, akisisitiza kwamba mustakabali wa watu milioni 2, nusu yao wakiwa ni watoto, huko hatarini, na kwamba haikubaliki kwa Palestina walioko Gaza kila wakati kunyimwa haki za vitu vya msingi katika maisha yao. Wadau wa masuala ya afya, maji, usafi wamesema takribani lita 1,060 za mafuta ya dharura zinatakiwa haraka katika vituo 46 Gaza ili kuhakikisha kuendelea kwa huduma za msingi katika hospitali, mitambo ya maji na usafi kwa siku 4 zijazo. Mafuta yaliyopo na ambayo yanasubiri kuingizwa na mamlaka ya Israel yanahitajika ili kuendesha jenereta katika huduma hizo kufuatia tatizo sugu la umeme katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hivi sasa katika vituo 40 kati ya 132 vinavyotoa huduma za maji na usafi, kiwango cha mafuta walichonacho kinatosheleza kwa siku moja au mbili tu. Huko hospitali na vituo vingine vya afya vikilazimika kupunguza huduma, na hospitali 5 zina uwezekano wa kufungwa katika siku 3 zijazo endapo mafuta ya dharura hayataruhusiwa kuingia. Kana kwamba janga hilo halitoshi, fedha kwa ajili ya kufadhili mafuta hayo ya dharura nazo zinakwisha katikati ya mwezi huu, na dola milioni 4.5 zinahitajika ili kuendelea kutoa huduma japo ndogo za msingi katika vituo vya afya hadi mwisho wa mwaka huu. Tanzania imesihi Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa iongeze usaidizi wake kwa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR ili hatimaye liweze kufanikisha operesheni zake za kusaidia wakimbizi waliosaka hifadhi kwenye nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Siraji Kaliango na maelezo zaidi. Mkurugenzi wa idara ya uhusiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania, Balozi Celestine Mushi, akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani hivi karibuni, amesema ukosefu wa fedha unakwamisha operesheni hizo, na kwamba pamoja na jitihada za serikali kuamua kuwapa wakimbizi wa Burundi zaidi ya 156,000 kuwapa uraia, bado taasisi hii na wadau wengine wa maendeleo wameshindwa kutoa pesa ya kuintegrate wananchi wapya kwenye sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, amesema wakati Umoja wa Mataifa unazungumzia swala la kutafuta suluhu ya kudumu ya matatizo ya wakimbizi, basi wawe pia tayari kutoa rasilimali fedha ambazo zitahudumia maeneo mbalimbali. Tanzania ina hifadhi zaidi ya wakimbizi 350,000 kutoka nchi kadhaa ikiwemo Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC pamoja na Sudan. Punde basi ni mashinani, na leo tunakutana na mtaalamu wa jukwaa la kudumu la watu asili la Umoja Mataifa akipazia sauti masuala ya jamii hiyo. Usibanduke. Mwaka mpya, mambo mapya. Tovuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Pata habari za UN katika muonekano mpya. Ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha. Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org /sw. Kipya zaidi, kipya. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York Marekani, na mimi ni Asumta Masoi. Tunasonga mbele katika jarida letu la siku ya leo Jumatano. Mkutano wa 62 wa kamisheni hali ya wanawake duniani CSW uliofanyika mapema mwaka huu jijini New York Marekani umezaa matunda kwa wanawake wa jamii ya Kimasai mkoani Arusha nchini Tanzania. Patrick Newman na maelezo kamili.
Akihojiwa kwa njia ya simu na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Alice Esoto ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kiraia la Nazaria linalojishughulisha na masuala ya haki na maendeleo kwa wanawake na wasichana wa jamii ya Masai, amesema baada ya kupata mafunzo ya kumkwamua mwanamke kwenye mkutano huo, wameanzisha miradi mbalimbali ambayo imekuwa mkombozi kwa makundi hayo. Baada kurudi sisi tulifanikiwa sana na tulijenga shule na tayari watoto wako sasa katika hiyo nursery school, ili wale watoto waweze kushiriki na waweze kujua utambuaji wa elimu. Wakati ile elimu ikiendelea kutolewa na shirika letu kwa juu ya haki ya mtoto na haki ya mwanamke, na unakuta vijiji kingine ina primary school lakini umbali ya kutoka kwa mtoto anaweza kutembea kilomita 10 kwenda shule. Bwana Esoto amezungumzia pia mradi wa ufugaji unaosaidia mwanamke masikini. Tayari tuna mradi ya mbuzi pia, kama kusaidiana kushare. Tunanunua mbuzi moja tunapeleka kwenye project au mbili tatu, tunaweza hivi kama mbuzi 42 katika project yetu, ambayo tayari hizo mbuzi tumegawa kwenye wanawake ambao hawana chochote. Anatunza hiyo mbuzi, ile mbuzi akipata sasa kuzaa na kupata mbuzi mwingine, basi anarudisha ile ya kwanza, anarudisha kwa project ile wa share na wengine. Shirika hilo la kiraia la Nazaria limekuwa likishirikiana na wadau mbalimbali katika kutokomeza mila mbalimbali ikiwemo ukeketaji na wanawake mkoani Arusha. Umewadia basi wakati wa mashinani, na leo tunamkaribisha Dr. Elifural Altaika ambaye ni mtaalamu huru wa jukwaa la kudumu la Umoja Mataifa la watu wa jamii asili, akizungumzia masuala kuhusu jamii hiyo. Kwa kweli jamii hizi za asili zina maarifa mengi sana. Kadri ninavyojifunza na kuzunguka dunia nzima, na gundua kwamba kwa sababu kweli tulihitaji kuwekeza sana katika kuendeleza jamii hizi bila kuathiri namna zao za asili, maana uasili wenyewe ndio utajiri. Na nitakupa mfano mzuri kabisa kwamba kwa nchi zetu kama hizi za ulimwengu wa tatu, utajiri mzuri zaidi ni uwezo wa jamii za asili kujiajiri na kuishi kwa maendeleo endelevu. Sasa tukianza kuwavuruga na kuwakosesha amani wanakoishi popote duniani, tunaathiri jamii kubwa sana ambayo tayari kwa kutumia nyanzo za zana mbalimbali na utajiri wa asili ya kuzalisha mali, wamejiweka katika namna ambayo inajitegemea kwa namna moja ama nyingine. Kiwavuruga ni kwamba anza mbali sana na umaskini utaongezeka maradufu duniani kote. Naam, na kwa maoni hayo toka kwake Dr. Altaika, ndio nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Basi kesho kwa habari nyingine tutakutana, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Na tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org /sw.